kama hujafanya kazi, utalipwa na nani? Mimi sitaenda huko Senate kujibu maswali. Ndio umekuwa msimamo wa magavana siku 23 tangu madaktari kurejea kazini, wasione hata shilingi moja ya mishahara ya miezi mitatu ambapo hawakuwa kazini. Haya licha ya mkataba wa kurejea kazini kukariri kuwa waliokuwa kwenye mgomo wasidhalilishwe au kuchukuliwa hatua zozote za kinidhamu. Rais akitoa mwelekeo. Nauliza sisi kama serikali, wale wadaktari ambao walikuwa wanafanya kazi mahospitali ya serikali watalipwa hiyo miezi yao. Lakini agizo hilo sasa likileta mkengeuko, baraza la magavana linasema kuwa liko radhi kuwalipa madaktari, lakini pesa ziwapi? Magavana wanadai kuwa wakati wa mgomo walitumia pesa zilizokuwa zimetengewa mishahara kwa shughuli zingine ikiwemo kununua dawa na kwa huduma za dharura, na hivyo iwapo madaktari watalipwa, basi serikali kuu italazimika kuingia mfukoni na kutoa shilingi bilioni 3 ili kuwezesha hilo kufanyika. Swala la mishahara ya madaktari likisalia kuwakanganya magavana, baadhi kama vile kaunti za Nakuru, Kiambu na Nyeri wanasita wakisema kuwa wanahitaji waraka rasmi la kuwataka kuwalipa madaktari kabla ya kutekeleza maagizo hayo. Baraza la magavana likisubiriwa kutoa uamuzi wa pamoja kuhusu swala hilo, kwa sababu licha ya agizo la awali la kutowalipa madaktari, baadhi ya kaunti wameanza kuwalipa na wengine wakisema wanapania kulipa. Niseme tu kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa kuangalia kwamba hilo swala tutalikabiliana na namna gani. Chama cha madaktari kikiwataka wahusika kukomesha migogoro ambayo inaweza kuepukika. Now everyone else that was stirring the waters, it's time to call a truce, it's time for peace. Madaktari walikuwa wametishia kugoma tena iwapo swala hilo halitatatuliwa haraka. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.